Sara, haijalishi uko katika wakati gani na wala haijalishi unapitia mangapi, lakini tambua mimi nakupenda hivyo hivyo. Tambua maisha yangu mimi ni kama samaki anayeishi katika maji, na siku maji hayo yakishatoweka, basi maisha yake hatakuwa na thamani. Ukweli wangu mimi ni huu: toka nilipokupenda wewe, sijawahi kupenda mwanamke mwingine zaidi yako. Haijalishi unapitia changamoto gani, ila tambua mimi nitakupenda hivyo hivyo. Penzi la chizi ni ngumu kwa mimi. Sara, ila mimi ndo imetokea. Wanasema utakosa, wanasema utaniacha, wanasema nitachizika kuwa upande wako, ila nimekubali waseme mimi kwangu sawa. Wakipiga maneno yao, moyo wangu najibu nakupenda, nakuthamini, nakuhitaji. Hata kama wewe ni chizi, najua ni mapito tu, na naamini utapona, utapona. Nakupenda, nakuthamini, hata kama wewe ni chizi, najua ni mapito tu, na naamini utapona, utapona. Ukiniangalia naona majeraha, lakini nyuma ya macho naona vile unakaribu. Mzimu, naomba mnisaidie. Kiukweli amenifika shingoni, maana kila mwanamke nitakayemuoa anafariki au kuchanganyikiwa. Hii sasa ni mara ya 5. Kila mwanamke nikioa anapotea katika mazingira ya kutatanisha. Mahona, makosa ni ya kwako mwenyewe, na kutatua matatizo haya ni wewe mwenyewe. Kivipi? Mbona sijaelewa? Sala. Sala? Kwa nini sala? Na siku nyingine Mahona. Shangazi, hivyo Osman, ni mara ngapi nakuzuia kuwa na mwanamke wako chizi? Ina maana umekosa wanawake wengine hadi huyo chizi tu? Osman, akili zako zipo sawa kweli? Shangazi, wewe huwezi jua jinsi gani ambavyo mimi nampenda huyo mwanamke. Huyo nani mwanamke? Huyo chizi kabisa, mwokota makopo jalalani. Osman, unawezaje kuwa na mwanamke chizi tena mwokota makopo? Shangazi, inatosha. Inatosha shangazi, inatosha. Na tena ukitaka kuuona upande wangu wa pili, shangazi, endelea kumsema vibaya mke wangu kipenzi, kwa sababu mimi nimeshampenda, nimempenda mwenyewe. Hivyo sitaki kusikia lolote juu ya mke wangu Sara. Tafadhali sana shangazi, tafadhali usiendelee kumsema tena vibaya mke wangu Sara. Samahani kwa hilo.
Yaani naongea anaondoka. Ipo siku nitafanya jambo kwa huyu chizi ili Osman asiendelee kuteseka kwa siku. Sawa. Na kwa nini iwe sawa? Uko wapi wewe Sara? Una mahusiano gani na mimi? Nimekukosea nini? Maona utajutia milele kwa damu za wanawake ulizozimwaga. Hakika utalipa kwa makosa uliyoyafanya. Natakiwa utambue kwamba mbingu na ardhi zote zimekukataa kwa pamoja. Kuanzia leo utahangaika na kuteseka hadi utapotubu kwa hizo damu ulizomwaga. May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your heart will be true. You walk alone. Isha ukataza kila siku unachukua mihindi yangu ya bure. Yaani wewe kila siku unakuja kuchukua mihindi yangu ya bure. Unadhani mihindi mimi naiokotaga na inunua hela. Lete mhindi wangu. Acha. Mwache. Imwache kila siku anachukua mihindi yangu ya bure. Sasa nimesema mwache. Hamna anachukua mihindi mimi nanunua hela. Mwache basi nimesema mwache. Nitakuvunjia heshima, mwache. Hamna mimi nanunua. Unamdai shilingi ngapi? 500. Sasa 500 ndio nataka kumpiga. Ni hela, kwani 500 sio hela. Usiogope sana. Chukua hela yako hapo. Nimekupa 2000 hiyo. Hakikisha kila anapokuja kula usimpe. Sawa? Mihindi hapa Isha sile basi. Haya yameshaisha. Mimi ndo imetokea. Wanasema utakosa, wanasema utaniacha, wanasema nitachizika kuwa upande wako, ila nimekubali waseme mimi kwangu sawa.
nakuhitaji hata kama wewe ni chizi, najua ni mapito tu. Osman, Hakim. Samahani. Bila samahani, mbona unacheka hivyo wewe? Vipi? Inanibidi nicheke. Hivi, Osman. Hiki ninachokisikia mtaani ni kweli? Sijajua kinamaanisha nini na mtaani sijajua kinasikika nini. Wewe, umesikia unatoka na yule chizi. Yule mdada mwakuta makopo yule chizi yule. Anakujaga hata pale mtaani. Hata hivi lakini ikitokea mtu anamwita mke wako kipenzi kwamba chizi, wewe unajisikiaje? Nitajisikia vibaya. Mimi pia najisikia vibaya ninapomwita mke wangu Sara ni chizi. Lakini mtu mmoja Sara ndio unamsema kabisa ni kipenzi chako. Sara yule chizi yule mwokota makopo kabisa, hajiwezi, hakuna kitu anachokielewa. Kweli Sara sio chizi, naomba unielewe hilo. Wewe rafiki yangu, kwanzia wewe ukipenda urafiki wetu uendelee, basi usimwite Sara tena chizi, kwa sababu ana akili mama. kazi yako kanipa maandishi mengi sana kwa ananiambia watu wanapenda kuelewa. Watu wanajaribu kumwelekeza, anatoa maneno makali juu yangu. Yule sio mwanamke wa kuoa. Yule ni kichaa kama kichaa wengine. Lakini nimesema sio kichaa. Hicho sichokijua. Yule ambaye unamwita chizi hana akili. Siku sio nyingi anakwenda kuwa mke wangu kipenzi, tena mke wa ndoa. Lakini pia vilevile na wewe usijisahaulishe. Shangazi yako anatoa laana juu yako. Unawezaje kumwoa yule kichaa? Lakini nimekwambia Sara sio chizi. Na tunapoelekea unataka nikuvunjie heshima. Sasa basi, kwanza naona kuna mada zingine za kuzungumzia, topic zimeisha. Ondoka. Ondoka, lakini nitakuvunjia heshima. Basi mimi ngoja nione. Lakini tambua maneno yangu sitaki ngonjera na semi zako. Ondoka. Naombeni mnionyeshe njia iliyo sahihi, maana akili yangu imefika mwisho sasa. Usiku silali, mateso yanazidi kuniandama. Acha kujisaulisha. Ulikula ndizi kwa sababu kama ulitupa maganda. Maona ulimwingilia binti kimwili asipo na ridhaa yake, hivyo basi ulisababisha usichana wake kuharibika. Tena ulimchezea na kumwacha bila hata kumuoa. Hivyo basi yanayokutokea ndipo alianzia hapo. Inatakiwa umtafute huyo binti, na ukishampata uje naye hapa. Ukishamleta hapa matatizo yako yatakuwa yamekwisha. Sawa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na nitahakikisha nitamleta hapa. Mtakacha uvumbuni sharti ainame, fanye kama nilivyokuelekeza.
kumbuka. Sara, I think kuna siku tu Mungu atakujalia utarudi hapo mjini. Unasoma mle klasi Sara. Nakumbuka hiyo day walimu akaja anakagua notes. Ya. Sara. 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 Penzi la chizi. Penzi la chizi.